tutazungumzia qadhia miongoni mwa qadhaya ambazo yanahusiana au zinahusiana qadhia hizo na muujiza wa mtume sallallahu alayhi wasallam. Miongoni mwa mambo ya muujiza aliyokuwa nayo bwana mtume alayhi salatu wasalam ni kuwa Allah jalla jalaluhu alikuwa akimpa wahi wa mambo namna atakavyokuja kuwa mbeleni. Mwanadamu wa kawaida hawezi kuwa na uhakika jambo gani ambalo linakuja katika zama zinazofuata, miaka inayokuja kabla ya mwisho wa dunia itakuwaje. Lakini mtume sallallahu alaihi wasallam alijulishwa na alifundishwa na Mola wake subhanahu wa ta'ala baadhi ya mambo haya ambayo ni katika ilmu ya ghaib. Na kwa kuwa mambo haya mtume sallallahu alaihi wasallam ameyazungumza ni katika jumla ya wahi, kwa sababu yoyote yanayotoka katika kinwa cha mtume alayhi salatu wasalam ni wahi, kama inavyosema Qur'an, la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Kwa hivyo mtume sallallahu alayhi wasallam akatujuza kwamba kuna mambo fulani ambayo yatatokea fi akhiri zaman, na ndio mada ya khutba ya Ijumaa ya leo kwamba tumeona kwamba ni umuhimu tuzungumzie yale mambo aliyotuambia mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba yatakuja fi akhiri zaman, na msimamo wa Muislamu akishajua yale mambo ambayo yatatokea fi akhiri zaman anatakiwa awe na msimamo gani. Maana mtume sallallahu alaihi wasallam kadhalika hakutuacha hivi hivi, bali alitupa paka wasia wa yale tunayopaswa kuyafanya na ule mwongozo tunaofuata tunaotakiwa kufuata wakati haya mambo yatakapozuka. Miongoni mwa mambo aliyotuambia mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba yatakuja kutokea fi akhir zaman, qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam في الحديث الذي أخرجه البخاري في صحيحه: اصبروا فإنه لا يأتي عليكم زمان. كوين الصبر أيني وإسلام كسباب هكونا زاما ستكزكو جزوزوت إلا والذي بعده شر منه. اسبكوا زاما أمبازو ستكزكو فواتا مبيلي ni zama ambazo zitakuwa zina shari zaidi kuliko zile zinazopita nyuma. Hatta talqau rabbakum, mpaka ile siku mtakapokwenda kukutana na Mola wenu subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo huu ni wasia wa kwanza wa mtume alayhi salatu wasalam unaohusiana na mada ya akhir zaman. Anatuambia bwana mtume alayhi salatu wasalam katika hadithi hii salawatu rabbi wa salamu alayhi ya kwamba zama kila zinavyokatika na miaka kila inapopita kwenda mbele, basi zama zinazokuja huku mbeleni zinakuwa zina shari zaidi kuliko zile zama zilizotangulia, na hali itaendelea hivyo mpaka twende tukakutane na Mola wetu sallallahu Mola wetu subhanahu wa ta'ala. Na haya ni maneno ya ghaib ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alimjuza mtume wake sallallahu alayhi wasallam. Bila shaka maneno haya leo tunayashuhudia kwamba zama zilizopita wakati wa nyuma si hizo zilizokuwa kule wakati wa mtume sallallahu alaihi wasallam, na zile zama walizoishi wengi katika mababu na mababu wetu waliopita nyuma sio kama zama za leo. Na kila tukiendelea mbele kuishi, anatuambia mtume alaihi salatu wasalam, illa walladhi ba'dahu sharru minhu, yanayokuja mbele yana shari zaidi kuliko yale yaliyokuja yanayotangulia nyuma. Kwa hivyo hii ni la kwanza Muislamu anatakiwa alizingatie na aelewe ya kwamba kule tunakoelekea
ndiko kulikojaa shari zaidi, na ni mambo ambayo leo tunayashuhudia, tunayaona. Mpaka kuna kila aina ya vituko na mambo ambayo wakati wa nyuma wale watu wa nyuma pengine hata hawakuwahi kuyafikiria mambo yale. Leo mambo haya yanatokea na yanajiri katika ulimwengu. Paka mwanadamu leo kwa mfano amekuwa na ujasiri wa kujibadilisha maumbile yake kutoka mwanamume ende katika maabara akafanya amalia na operesheni ili ajitoe katika uume, ajitie katika uke. Na mwanamke naye ajitie katika hali ya uume, na kadhalika mambo mengi ya shari ambayo pengine hata hayakuwahi kufikiriwa na wale waliopita nyuma. Na kila aina ya mambo ya uchafu yanazuka, mambo ya vituko. Maana Mtume sallallahu alaihi wasallam tayari kashatuambia kwamba zama zinazokuja mbele ni za shari zaidi kuliko zinazotangulia nyuma. Zinaweza zikatokea zama fulani ambazo kidogo zikawa ndani zimebeba khiri, lakini aghlabu hali ndio hiyo aliyotuambia salawatu rabbi wa salamu alayhi. Nukta ya pili, anatuambia bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kama fil hadith alladhi akhrajahu al-Imam Muslim fi sahihi walladhi nafsi biyadihi la yatiyanna 'ala an-nasi zaman. Na hadithi hii tusikilize kwa makini, inatueleza namna ile shari aliyotuambia Mtume katika nukta ya kwanza itakuwaje. Shari hii inaanza kufunguliwa na Mtume katika hadithi hizi zinazofuata. Walladhi nafsi biyadi, Mtume anasema na hapa kwa yule ambaye nafsi yangu iko katika mikono yake. La yatiyanna ala nasi zaman, watu watajiliwa na zama ambazo ndani yake la yadri alqatil fima qatal wala yadri almaqtul ala madha qutil. Zitakuja zama, watu watajiliwa na zama ambazo ndani yake namna shari inavyotambaa, namna vituko vinavyotembea kwa watu, paka itafika wakati ambao mtu atakuwa yuaua hajui kwa nini ameua, na yule aliyeuliwa atakuwa hajui kwa nini ameuliwa. La yadri alqatil fi ma qatal wala almaqtul ala ma qutil, wala yule aliyeuawa naye pia atakuwa hajui kwa nini ameuawa. Jamaa wakiamka asubuhi wasikia mtu puu chini ameanguka, imekuwaje? Manadri masabab, aliyeuwa hajui kwa nini ameuwa, na aliyeuawa hajui kwa nini ameuawa. Namna vile ambavyo roho za watu zitakavyokuwa zimebadilika, shari itakavyokuwa imetambaa katika nafsi za watu, mpaka mauaji yatafika wakati yatakuwa ni kama mambo ya kawaida. Tunakwenda mbele katika nukta ya tatu. Atuambia bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam la yatiyanna ala nasi zaman, watu watajiliwa na wakati katika zama zinazokuja mbele kabla ya siku ya kiyama. La yubali almar'u bima akhadha min almal am min alhalal am min alharam, akhrajahu albukhari. Watu watajiliwa na zama na wakati. Zama hizi ndani yake watu watakuwa katika hali ya kwamba watakuwa hawajali mali yao wanaitoa wapi, chanzo cha mali kinatoka wapi. Muislamu atakuwa hajali iwe inatoka kwenye halali iwe inatoka kwenye haramu, bora mradi yeye ana mali. Hilo ndio la muhimu. Basi ameiba, amedhulumu pahali, amesema urongo pahali, ni riba, ni ujanja, takavyokuwa bora mimi nina mali. Huko ndiko zama ambapo zinapoelekea aliyotuambia Mtume sallallahu alaihi wasallama, na leo ni mambo ambayo tunayashuhudia kwa macho. Lianna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam huwa sadiqul masduq alladhi la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, ni mkweli mwenye kukulishwa
ambaye hatamki neno isipokuwa ni wahi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Nukta nyingine, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sallam anatuambia, yati ala nasi zaman, watu watajiliwa na wakati. Hizi zama ambazo zimetajwa katika hadithi zilizopita zinaelezea namna shari itakavyokuwa imeenea, paka watu wanakuwa hawajali wakifanya maovu, watu hawajali wakifanya crime, na mtu wala hajali wala hatambui kitu gani amefanya, na wala sababu hajui kwa nini amefanya. Na mali watu watakuwa wakiichuma bila ya kujali mali hii imetoka wapi, kwa sababu imani zitakuwa zimeshuka kipimo ambacho kitakuwa wanadamu hawawezi kukifikiria. Hadithi hii nyingine ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inatueleza kadhalika katika zama zinazokuja za mwisho, namna fitna ambavyo zitakavyokuwa zimeenea kwa watu. Basi anatuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, yati ala nasi zamanun as-sabiru fihim ala dini kalqabidhi ala aljamr, zitawajia watu zama ambazo wale watakaokuwa na subra ya kusimama katika misimamo ya dini, wale watakaokita katika maamrisho ya Allah na makatazo yake, zama za fitna, basi ni kama yule ambaye amekamata kaa la moto, ni ema uendelee kulishika likuchome au ulitupilie mbali, uachane nayo amri za Allah subhanahu wa ta'ala na dini yake. Maamrisho ndio haya tuyajua, makatazo ndio haya tuyajua, lakini mbele ya macho yetu, nyuma ya migongo yetu, kulia na kushoto, tumezungukwa na kila aina ya balaa na fitna. Sasa ni Muislamu yeye mwenyewe asimame na ajiulize, je, nisimame na msimamo wa Allah jalla jalalu, huko ni kushika kala moto likuchome uendelee hivyo hivyo mpaka uende kwa kutane na Mola wako subhanahu wa ta'ala, au useme potelea mbali, potelea mbali, kwani kuna nini? Si fulani amefanya na fulani amefanya, na hivi ndivyo hali ilivyo. Mambo ya dini, mambo ya Allah, mambo ya Qur'ani yamepitwa na wakati. Zama tulizonazo leo ni zama tofauti, ndio maneno ambayo yanazungumzwa na mwanadamu leo. Kwa hivyo endelea kusimama na msimamo wa dini, ni kala moto. Utaonekana wewe akili yako mpungufu, utaonekana ni mtu ambaye huna maana, utaonekana uko nyuma, umewachwa na wakati, umepitwa na wakati, watu wanaendelea mbele, na kule kuendelea mbele katika maasi ndio maendeleo katika fahamu za watu. Nukta nyingine, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia, yati ala nasi zaman, watu watajiliwa na wakati, namna imani zitakavyokuwa zimeshuka mpaka ibada watu watakuwa wanazifanya kiujanja ujanja, ibada zitakuwa hazina maana tena kwa watu. Watu zamani misikitini walikuwa wakiingia hawatoki, watu wakiingia misikitini wanakaa katika hilaq za dhikri, wanakaa katika hilaki za masomo na kusoma Qur'ani na kusoma hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa zama zitabadilika huko mbele, imani zitakuwa ziko chini kama hazikutoka kabisa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, yati ala nasi zaman, alhadith rawahu alhakim fi mustadrakihi an Anas bi isnadin hasan, watu watajiliwa na wakati, yuhalliquna fi masajidihim, watakuwa wamekaa katika halaka ndani ya misikiti. La tahumuhum illa dunya, au laysa lahum hammun illa dunya, watakuwa watu hao hawana hamu nyingine isipokuwa dunia peke yake. Kwa hivyo tulikuwa tunatoka katika wakati ambao watu wakiingia misikitini wanazungumzia ibada, watu wakiingia misikitini wanashika Qur'an, watu wanazungumza ilmu, watu wanazungumza mambo ya manufaa na mambo yaliyo na faida. Itafika wakati imani zitakuwa ni punguani mno, khushu'u itakuwa imeshuka mno, mpaka watu sasa watakuwa waingia misikitini wakikaa, watu wanazungumza mambo ya mipira, watu wanazungumza mambo ya biashara, maana ni dunia peke yake ndio inao washughulisha watu hao.
ليس لله فيهم حاجة. الله سبحانه وتعالى هنا حاجة watu hao. Tume sallallahu alaihi wasallam anatupa wasia, anasema ukiwaona watu hao miskitini fala tujalisuhum, msikae nao. Jamaa amekaa ametengeza baraza pale miskitini, mazungumzo, wewe ukisongea karibu waona wanazungumza mambo ya maana, kumbe ni mpira, mambo ya dunia, mambo ya wanawake, mambo ya biashara na kadhalika na kadhalika. Haya yashasemwa na Mtume sallallahu rabbi wa salamu alayhi. Kwa hivyo wewe ukiwa umeingia msikitini ukaikuta hali ndio hii, ukiswali swala zako mbili za tahiyatul masjid, chukua msahafu nenda ukasome, kaa umtaje dhikri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini ole wako usije nawe ukajitia katika kifungo kama hicho, ukafikiwa na maono haya au onyo hili kubwa la Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Qultu ma sami'tum wastaghfirullaha al-'azima li wa lakum fastaghfiruhu fa ya fawza al-mustaghfirin.